Waumini wanajiandaa kufungua mfungo wa Ramadhani kambini kwenye uwanja uliojaa lava kilomita 10 tu kutoka sehemu ambapo kuna mapigano makali ya vita. Hali zao wamebanana katika vibanda vya muda ni mbaya zaidi kuliko machweo ya jua yaliyo nyuma yao. Baadhi ya Waislamu 500 wanaishi katika kambi ya watu waliohamishwa ya Munigi ambapo upatikanaji wa chakula na maji ni mdogo sana. Akitembea kwenye wingi wa vibanda vidogo vilivyojengwa kwa haraka kwenye uwanja wa miamba ya volkano, Hassan Mukamba anaeleza kuwa moja ya matatizo makubwa ni ukosefu wa maji safi. Kumutu mwenye ni Mwislamu mwenye alishakazoea kujua Ramadhani na mkutanaga iko mumakami yake. Kiana kia kujikutana Ramadhani na mkutana iko analala nje. Kusudi aweze kustamini ile kitu biko bizito. Ni vitu vyenye biko bizito. Lakini tuko tunaona tu biko vinapitikana tu mbele ya macho lakini ni biko bizito sana ku mtu anaweza kuza tata bieleza kwa haye. Usiku unapoingia, waumini wa Kiislamu wanapita karibu na sinia ya wali na maharagwe, huku balbu iliyopauka ikija kuwasha msikiti wao. Abda Juma Buranga, mmoja wa wazee wa Kiislamu katika kambi hiyo, anasema wanaweza tu kula chakula chao cha iftar, ambacho hufungua mfungo kwa sababu ya michango ya hisan. Alikimbia kijiji chake cha asili cha Kibumba chini ya kilomita 20 kutoka kambini wakati wapiganaji wa M23 walipoanzisha mashambulizi mwezi Novemba. Wakati nilikuwa kwangu mwezi Ramadhani nilikuwa nakula bie kila mercredi samedi napata nyama napata samaki lakini leo hii napata iftari ni kwa shida tena kukula kitu mwa maharagi na wali maharagi na mchele. Jumuiya ya Waislamu huko Munigi ni sehemu ndogo ya idadi kubwa ya watu waliokimbia M23 katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mwezi huu shirika la kimataifa la uhamiaji lilisema mzozo huo umewakosesha makazi karibu watu 900,000. Kundi linaloongozwa na Watusi M23 lilikuja kujulikana kwa mara ya kwanza kimataifa wakati likiteka kwa muda mji mkuu wa Kivu Kaskazini mwa Goma mwaka 2012 kabla ya kufurushwa nje. Waasi walichukua tena silaha mwishoni mwa mwaka 2021 baada ya miaka mingi ya utulivu kwa madai kwamba serikali ilipuuza ahadi ya kuwajumuisha wapiganaji wake katika jeshi. Kundi la M23 tangu wakati huo limeteka maeneo mengi ya eneo la Kivu Kaskazini na sasa linatishia kukata barabara zinazoelekea Goma, kitovu cha biashara cha zaidi ya watu milioni 1. Message yenyewe mimi naomba kwa community international batusaidie baturudishe kwetu kunyumba. Waombe M23 irudie, waambie Kagame atoshe basoda yake kwetu turudie kwa mashamba. Sawa, hapa tunateseka sana. Tunakosa ginzi watoto wakati mtoto analia, tunakosa ginzi ya kumpatia chakula na tulikuwa tunasaidia na mashamba. Waasi hao walikuwa wametishia kupora na kuua. Aisha Furaha anasema kuwa yeye na watoto wake 10 walikimbia nyumba yao chini ya mvua ya mawe ya risasi. Sasa yeye na familia yake wanalala chini kwenye kibanda huko Munigi ambapo anasema hakuna nafasi ya kutosha kwa kila mtu. Bake tulikimbia si bote, mie na watoto 10 na bwana ile kukimbia sasa juu ya kuona hali ya gisi tunalala mungu mabashe, watoto pamoja wanakuwa nalala kwa ndugu. Me kwa hii mwezi Ramadhani bako wanakuya tunafuturia pasi bote kumusikiti. Kwa ile iftari yenyewe Mungu kwa tujalia nayo wa fadhili vya vile. Kisha wanaenda tena wanalala kule kwa watu. Wapiganaji wa M23 bado wako katika nafasi zao kote Kivu Kaskazini na kwenye vilele vya milima karibu na Goma. Kulingana na ripoti ya wataalamu huru wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Rwanda inawaunga mkono na kuwapa vifaa waasi, lakini Kigali inakanusha madai hayo. Asiye Gamba, Mwanzo TV.